kama. Kumerera kumerera ke jagero kune kama. Hallelujah. Ndio huyu. Bwana sifiwe. Gai agoswa. Gai anenehe. Bale ya mwabi. Nyakenywa. Kanyeri. Mwekwa. Baba. Leo ni leo. Musema kesho ni muongo. Ukiona Mary Moi hapa. Kutoka madhara. Kwa majina naitwa Mary Moi na mheshimu awa women rep mudhani we mwega ye nile mwatwaragio kwa ugatwaragio kutoka kena niko na furaha siku ya leo kwa sababu ya Catherine na Nyagothie awa mama wametembea madhare wametembea Nairobi wakitusomesa BBI na BBI tulisoma. Lakini kuko kitu moja inanichoma. Kwa sababu BBI ilikuwa inakuja kufaidisha watu wa Mount Kenya. Lakini waligonga mpaka wakasherekea ati kwa sababu imeanguka. Niko tutaidia mara tutaidia kaya niko tote. Niko tutaidia kaya niko tote. Wanatupeleka wapi? Sini kututupa. Na tunaenda wapi? Kwa hivyo Nyagothie na Catherine, muendelee na hiyo kasi. Na kama mumeingia mashinani mumepata watu kama sisi. Baba, tuko mbele. Na tuko nyuma yako. Madhara tutaingia. Na tunashukuru kwa sababu mheshimiwa wetu ni wa ODM. Mr. Roach. Kwa hivyo pahali yako asikie. Roganzo. Ule ni chiaredi wetu wa madhara. Niko hapa. Kwa hivyo unishike mkono, ukinituba na hepa. Lakini ukinishika sita hepa. Sunaona Nyagothie amenitafuta wakiwa na Catherine. Kwa hivyo nataka kusema siku ya leo ni siku ya maana sana. Tusibebe hivi hivi. Ni siku ya maana sana. Na wacheni ni mwabie. Watu wametafuta uzima. Baba wakati uri walikuja mkasalimiana na Uhuru Kenyatta. Madhara tulipata amani. Na mnajua madhara vile kuna kuanga. Si mnajua, madhara ni hotspot. Lakini wakati kutoka wakati huyo, tuko na amani. Madhara tuko na amani. Kwa hivyo tunakushukuru. Kwa kujitolea, kuleta nchi yetu pahali iko sasa. Mnafikiri tungekuwa wapi kama siyo huyu? Mungekuwa wapi? Mungekuwa mnatembelea wapi? Na muani, mnadanganywa tu na wirubaro. Wa mama oye! Goria mwe iraganeke, goria mwe iraganeke, na negwa mwore adwa fata, tumia twebe. Baba yetu, tunataka kusema hivi. Mama ni kitu ya ma, si mnajua tuko wengi kuliko hawa wazee? Si tuko wengi? Nani nani anazaaga? Mama akiamua mpaka nyumba imeamu? Mpaka huyo mzee utabebereza usiku aseme hapo. Sindio? Unaguza pahali ya kuguzangwi. Sindio? Anasema neguo mama. Neguo. Kwa hivyo mama anaweza badilisha kila kila kitu. Awa mama washikiriwe. Na tafadhali mimi nilitembea kwa mtandao. Si nilikuwa nimepigwa picha na nani? Si mliniona? Si nilikuwa kwa mtandao. Nilikuwa nimepigwa picha na yeye. Lakini leo, ho? Na siogopi ndio niko hapa ila ikiniona. Ajue mimi uda sitaenda tena. Na sitadanganywa tena. Niko na akili lakini hatukuwa tumeenda kwa sababu ya ubasi, ni kweli? Eh? Wakati mwingine unajua mama vile tunakuanga, tusamehe, si ni kweli? Lakini ukijua ukweli unatoka huko kabisa, hata ukiolewa na mtu utagojea kutoa meno ndio ukae huko. Si unatoka? Tutangolewa meno leo, tumetoka huko, si ndio? Tumeenda kwa baba. Baba,
Daddy, tunakusupport. Tuko nyuma yako. Na hakuna kurudi nyuma. Haya, ni mwana iguo guo. Haya, na turamu supporti. Oya imoko na igoro. Sisi tulikuwa tunafikiri baba ni mtu mbaya. Kumbe baba uko poa. You are good man. Lakini tukiambia huko nje, mimi kwanza, wacha niongee mimi. Mimi sikuwa napenda baba. Unajua hiyo, si ni kweli? Kwanza nilisikia nasikia ODM, nywele yangu inasimama. Lakini kwa sababu ya handshake ile walifanya na kutembea na Uhuru Muigai Kenyatta, nimeona huyu baba, baba ana makosa, haki ni kumchukia bure tu. Sijui ni nini tunamchukia haki. Eh? Baba ni mtu mzuri na ni mtu anaweza tengeneza boma isimame. Kama ali salamu peke yake ilinyorosha Kenya. Salamu. Hebu sikieni sara. Peke yake na kuongea kitu ni salamu peke yake. Na Kenya ikakuwa na amani. Ni nini anaweza kafanya? Hawa mama wameteseka. Madhara wa mama wengi wanafua manguo. Hakuna mtu wa kuangalia. Lakini namuahidi mkichagua baba. Vile hadi sekiri hiyo hiyo ya salamu ilibadilisha. Maisha ya wamama tu itabadilika. Mama hatutakuwa na shida. Kwa sababu ya anajua kuingia mashinani. Si unaona walepo vile wameng'ara ni kukaa ODM. Eh? Si mnawaona? Ama unafikiri wanaogea na nguvu hivyo kwa nini? Ni kukaa karibu na baba. Baba nataka kukaa karibu na wewe. Eh? Na tafadhali, nyinyi mko hapo kwa ODM. Hawa mama mnaona wanakuja, muwashike. Musi wafukuse. Musione wivu ati Mary Moi anasalimiwa na baba. Eh? Tuende safari tukiwa kitu kimoja. Na ndio tupate nini? 2022. Saa mbili atakuwa pale akiapishwa the fifth president of Kenya. Na mimi najua shetani atahaibika. Unasikia hiyo ipo nimeiba. Uliokaru mau. Raira. Tukamutuara Kirenyaga. Hatutaki matusi. Tunataka apewe heshima yake. Na atapewa heshima. Wapende wasipende. Wasimtukane ni baba yetu. Na ametoka mbali. Pahali amefika. Kwa hivyo watang'o. Na mimi niko na hakika watakuwa ng'o. Wirubaro hatutaki. Wacheni ni marizie hapo. Mungu ambariki sana. Baba tutatembea pamoja. Na Mungu atusaidia kwa sababu hatuwezi bila Jehova. Huyo tu ndio mwanzo na mwisho wetu. Na tegemeo letu ni God. Mungu ambariki sana. Niombe makofi mazuri wakati anapewa skafu rasmi ya chama na kukaribishwa rasmi na party leader. Vigelegele kina mama. Asante. Basi basi makofi tena jamani. Ni mwanzo mpya, ni safari mpya na uanza. Karibu sana, makofi mazuri. Nipe vigelegele. Vile vile kofia navalishwa rasmi.